Mwanaume mwenye akona kile akikuachia 100 upike kuku hizi kula. Lakini kinyangareka imekuja saa hii. Anakuachia 100 na ukipika mahini yeye ndiye anasuaga hata kukushinda. Anafanya hivi sana. Usani. Najui mahali umetoa pesa. Ndio kwa maana niko na miau legit. Miau yenye itolewi ovyo ovyo kwa kamera, inauzwa buy 1 miau get 1 miau free. Yes. Mpaka shavu yako imekuwa kubwa. Unapata mwanamke pia amekaa na konyage. Anakunywa konyage kwa club. Mpaka shavu inatengeneza design nyingine, face inafura. Kuna pombe zingine hata wewe kama ni mwanamke umekaa naye kwa club, hata kuna mtu atakutongoza. Umechukua makali ya old man. What's up everybody? My name is Lily and welcome to yet another episode of TUKO Extra. Today I am just putting a disclaimer, najua ile kicheko nitaangua hapa. Mungu anisaidie nijishikilie because ukikaa chini na Nyakwar, nitakuita kama vile Jalua na Nyakwar. Ni kucheka tu. Jo TikTok kama tunacheka hapa ndio tutacheka. Tutacheka. Uko aje? Niko poa sana. Uko smart. Asante sana. Umeoga na nini? Lotion umepaka gani? Nimepaka lotion. Nimepaka lotion. Lotion ukaoga vizuri. You look very nice. Asante sana. Umetukaribisha huko kwenye, asante sana. Na mimi nimekuja tu hapa nicheke. Na nichekesha watu wangu. Na ni watu wangu wako wa kamera. But unajua tumekuwa tukikujua kama Auntie Aflako. Hivyo ndio watu kila mtu anasema Auntie Aflako. Lakini sisi tunataka kujua Nyakwar ni nani. Tuachane na Auntie Aflako kwanza kidogo. Utuexplain tu umekuwa aje, how maisha yako ilikuwa aje before utokee TikTok hivi. Okay, nimekuwa tu napanda shuka mingi. Maisha ijakuwa vizuri sana, lakini pia siwezi sema nimekuwa na maisha mbaya. Panda shuka ndio gani? Juu unaona nasikia yangu ukiwa very vocal, at least unaongeanga kuhusu your life. Utasema bwanako alikuacha, hizo vitu zote. Yes, unajua tu ndoa lazima ikuwe na panda shuka mingi. Sasa tuli kidogo, tuli break tu. Tarudiana tu siku moja. Hakuna wenye wanaachana kabisa. Wanarudiana. Kwa hivyo kuna hope mtarudiana. Tutarudiana. See, is the father ya watoto wangu. Lazima nitarudiana na yeye. Hata kama ameoa ule atakaa, mimi ndio mkubwa. Wewe ndio first. Huyu atakaa tu second. I'm the first. I love it. Kabla uingie TikTok maisha yako ilikuwa gani? What were you doing before TikTok? Okay, wakati sijaingia TikTok nilikuwa nafanya kazi ya kushona curtains. Nilikuwa nashona curtains sana. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya. Huko Nairobi? Huko Nairobi. Na saizi umeiacha? Bado nafanya, napata order bado nafanya. Na saizi umepata order mingi juu umekuwa famous ama? Okay, nimepata order. Ni vile sasa hii pia unajua sasa siongelei curtain sana. Na nini ilikufanya uanze kufanya content kuhusu hizi vitu? Okay, nilifikiria tu maisha watu wanapitia. Saa zingine uko na ma friends, zile story wanatoa, lakini hawezi iongelelea direct. So vile niliona kama naweza pata nilipata 1000 followers, nikasema mimi nataka kuingia live. Nijaribu, nataka kuongea na watu. By day 2 venye niliongea tu day 1. Day 2 watu walikuwa hivi. Day 3 nikaona wanakuja wengi, nikasema basi sisi ni mzuri. Lazima nifundishe wamama kuosha miao hapa. Na vile watakula mali mzuri. Hivyo ndio nikaanza na nikaendelea hivyo mpaka saa hii. Na hizi vitu unatufundishanga wewe kama Nyakwar, na Kongo umepractice? Na obvious, nitakosaje kupractice? Si ndio? Nafinya. Huwezi ngoa nje ukifikiria utarudi kwa urahisi. Kirudi nafanya nimepiga lock. Yes. Tunataka mtu akuje atuambie kama hii ni ukweli. Mtu ushaikuwa naye akuja hapo kwa comment section atuambie hii anaongea ame-experience. Sasa unajua mtu ataki kuambia mimi atakwambia okay, si nilikuwa nafanya na baba watoto. Because mtu yote atatoka wapi? Because mimi sijadate wanaume kama wengi hivyo. Maybe baba watoto ndiye akuja kwambie huyu ananifinyanga. But somebody maybe tu mwenye anatafuta clouds. Yes, unajua wanaume mtu tu anaweza jitokeza huyu ambaye nifanyia hivi. Na hata simjui. Because mimi hata hiyo malaya wanasema sijaifanya. Unasikia? Sasa pia yeye anaweza jitokeza nimewaifanya. Mimi si wengi hivyo venye unajua sasa huku nje vile watu unaongea hivi, watu wanaweza kudhani mimi ni malaya. Hata wengi waliniambia nimetoka Koinange. Nilikuwa nauza kuma, sijawahi kuuza kuma.
Sijawahi kuuza kuma. That's why naambia wamama, ukikaa mwezi bila kufanya hiyo kitu na buda boss aingia hapo ndani, atapata iko na vitu white, unasikia? Hiyo sasa ndio naleta hiyo kitu inakuwa moto. Umesikia? Lakini wewe ugongwe kila siku. Kazi ni kugongwa, leo unagongwa, kesho kuna vile utatoa maji. Instead ya kutoa vitu take ya kufanya huko ikuwe moto. Unasikia? Sasa kama mimi najua nikikaa kama 3 months, 2 months miau inakuwa tamu. Sikumaanisha mimi hata naweza nimewahi kaa hiyo 3 months na akaingia na akapata ni tamu. Yes. Kwa hivyo it's important watu wajue hujakuwa huko nje. Mimi sijakuwa malaya. Just cause unaongea kuhusu hizo vitu sikumaanisha. Mimi si malaya totally. But now sasa vile hata tulikuja hapo, umesema ulikuwa na mzee na ulikuwa na watoto. Watoto wako wanafikiriaje kuhusu hizo vitu? Just cause internet. Kila mtu ana access, simu tu, uko na TikTok, uko na nini. Wacha nikwambie mam, hata wakikuwa mkubwa na wakuja wanisikie, nitawaambia si kwa kupenda kwangu. Nilikuwa ninaongea niwaweke kwa better life. Simu wameteseka ya kutoza. Sasa na watoto, mimi sikuzaliwa na watoto, si ndio? Watagrow na waende. Si ni kweli? Au watawatch. Na wakiwatch naambia tu baba, hiyo nilifanya nikafika hapa mali nimefika. Hakuna kitu nitawaficha, si ndaambia tu kweli. Hata saizi nikichapa content naanzanga saa 7. Wakati najua kila mtu anangorota saa 6. Hawanisikii hata wajui naongea nini. Siwezi ongea karibu na watoto. Maybe huyo mdogo wa 3 years, huyo 2 years huyo ana uchingi cartoon. Yeye hata juu hata mama anaongelea nini. Unasikia? So hata wakikuwa wakubwa siwezi kuogopa. Nitawaambia hiyo nimenifikisha mahali nimefika saa hizi. Yes. Nani anakubali shida? Nani anakubali shida in the name of children? Lazima ukue baby girl. Watakuja na wakuache. Hao pia watafute kazi yao. Kwani wataniua because nilikuwa kwa TV? Wataniua juu nilikuwa naongelelea miao. Nishaongelea. Yes. I like that unasema hivi because unajua watu wanakonga na ile uoga, unasema mimi sijui watoto wangu watafikiria aje. Hiyo ni yeye. Yeye anafikiria watoto watafikiria nini? Watu wengi wanafanya vitu kubwa na wamezaa watoto na wako sawa na watoto wako na life poa. Anataka kuishi kwa shida because watoto. Unaona? Utaki kufundisha wamama ukweli because unaogopa watoto. Hata mtoto wangu huyo msichana nitamwambia. Nashukuru sana kuna mama mwingine aliniambia kuna mafunzo ukianza huwa napatia msichana wangu wa Junior skizi. Unasikia? Nafurahi sana. Mimi siwezi mwambia kwa mdomo, lakini wewe ukiongea na mwambie sikiza huyu mama. Kuna advice hapo. Anasema unafinya. Kwa hivyo uko supposed kufinya. Huyu mama anasema you are supposed to do like this. Unafaa kuosha miao like this. So anapatia mtoto wake simu. Asikie venye naongea kuzia hizo ongea na mtoto wake direct. Sio ni Mungu. Sina appreciate. Yes. Kwa hiyo unakuja pia kama lesson kwa watu. Yes, unakuja kama lesson. Yes. Utaambia mtoto wako eventually hizi vitu akifika hiyo age. Hata mtoto wangu nitamwambia, mama mwanaume kama nakula miao, usipanulie tu yeye. Sasa vile amengoa nje, sasa vile anarudisha, unafinya miao. Sawa mama? Yes, nitamfundisha, mbona niogope? Nitamfundisha. Una tightening wa miao. Yes. Kwa kitu umesema ati huwezi taka watoto wako waishi kwa shida. Ni shida ulikuwa na experience? Nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida. Sijai kuwa kwa better life kulingana na family ile nilikuwa. Unasikia? Sijai kuwa mzuri. Hata saa hizi vile nakuongelesha siwezi sema eti nimemake it, sija make it. Nile hali hata madhe yako. Unaona? Okay, kuna vitu unaweza pitia kwa family mpaka hata ukiona watu wanakujaji, wacha wanijaji. Unasikia? Kwa sababu hata saa hizi venye nakuongelesha hata mandugu zangu sijui hata waliona madhe mwisho lini. Because hata hawezi hata kwa afford fare watoke mali wako. Wakuje waone madhe. Unasikia? Watu walikuwa wazuri, mtu alikuwa na bibi, mtu alikuwa mzuri mpaka alikuwa pastor. Daka kidogo unaona geuzwa amekuwa kulevi. Ni mlevi kuruka mpaka anatetemeka. Kijana alikuwa na bibi tu ako tu sawa, ni mzuri. Daka kidogo unaona hata bibi alimwacha anaishi kwa jikoni ya my sister mwingine hapo. Unaona? So madhe pia kuna ile shida ya mimi nitaiona watoto wangu lini. Na sasa hizo mimi nimewachwa na watoto wawili. Sister yangu alikufa first born. Huyo ndiye alikuwa at least a change life yetu. But alikufa. So mimi pia nimechukua watoto niko nao Nairobi na lea. Sina hata hiyo fare ya kunifikisha nyumbani, nikipata au mayatima wanakula nao wangu. Unaona? So nimepitia so many things in life. Sasa hata juzi venye nimeingia TikTok, at least ndio nimepata watu walinipatia do. Nikaenda magift hizo, nimepigia madhe simiti. Mpaka hata alikuwa nafagianga tu mchanga. Hata madhe ananiambianga nimeshukuru sana kama saizi naweza piga duster. Unasikia? Walinisaidia by the way, nikaenda huko nikamtengenezea hiyo nyumba yake. Hata watu walikuwa namuulizanga unakuanga na watoto. Juu watu walijuanga madhangu wako waiza.
Unasikia? Jua hakuna mtu anakuja. Hakuna mtu anaenda kumuona. Watoto hawana fare. Unasikia? So hata sasa ndio napanga niende nitoe ama ndugu zangu nyumbani niwalete wa surprise made. Koza wawezi unasikia? So inajua sasa watu wanaweza kuwa wanakuona. Mimi napenda mtu akiongea hiyo ukweli. Juu kwa watu wanakuona nadhani wewe kazi yako tu ni kelele, kufundisha watu nini, lakini it's clear that kuna kitu umepitia na hutaki hiyo maisha tena. Sitaki. Na huwezi taka hata kuangalia, hata huwezi taka watoto wako wapitia hapo. So you'll work hard to make sure umetoka hapo. Kabisa. And I thank God kuna social media. Juu saizi inakusaidia. Wacha si lazima kila saa uko kwa ofisi umekaa chini sijui lawyer, daktari nini. Hata hii TikTok itakusaidia. Na uzuri si ati unatukana mtu. Si tukane mtu. Si ati unafanyia mtu mabaya huko, hauibi. Na siuzi 100. Watu wanasema unauza 100. Si unajua kuna pia watu wanauza 100 huko ndani. Sasa hao watu pia wamefanya usiku. Unaona mtu amepanua hiyo kitu yake anauza 100. Unaona hiyo si adabu. Mimi yangu ni kuchekesha watu na kuongea ukweli. Na Wakenya wengi pia wataki hiyo ukweli. Unaona? Na sasa Nyakwar, unasikia hii bill imepitishwa parliament, wanasema wanataka kuban TikTok. Okay, unajua sasa hapo hata sijui naweza sema nini. Juu kuna watu wamefanya hata hiyo TikTok inaweza baniwa. Kama unaweza fungua suruali yako yote, uache miao yako wazi. Miao yenyewe inauswa. Imeungua kutoka huko ndani kwa mapaja, umeweka kwa limelight. Unauza kitu yenye imeungua, kitu si legit. Mbona kitu legit usui online hivi? Kitu mzuri unaweza uranikia watu. Hiyo ni kitu imeosa. Ndio sasa umeona uweke hapo. Au ndio unaweza fanya hata tufungiwe TikTok, unaona? But mimi hata nikifungua saa hii niko na comedy mimi. Nitatoa comedy yangu na mimi niendelee na live. Yes. Kwa hivyo unaambia aje watu hii bill imefikia serikali. Waambie bwana wasitufunge kitu juu inakupea pesa. Si hata mimi peke yangu. Watu wengi. TikTok inasaidia watu wengi, TikTok inasaidia mavijana wengi, si hata mimi peke yangu. TikTok inalipa watu wengi by the way. Cause hata wakifunga au mayouths wataenda wapi? Unaona? Wakifunga tutaenda kwa bembeleze huko kwa bunge watupatie pesa. Wakifunga tutaishi wapi? Watu watageukia uwizi. Ama tutafanya aje? Cause inasaidia mavijana wengi. So tulikuwa tunaomba tu at least watu pia wa consider ni nini wanafanya TikTok. Unaona? Si eti unaingia TikTok unapanua miao yako, unauza on sale. Unaona? Wengine kazi yake akifungua TikTok ni kutusi mtu, unatusi mtu kutoka kwa kichwa na ujui hata huyo mtu background yake ni gani. Sasa unaona hizo matusi, unasikia? Pia inaweza changia, but tunaomba tu kama kuna wale wameingia TikTok kufanya hizo vitu waache. Naona hata kuna wengine wanaandika hapa TikTok inafungwa juu yangu. Mimi kukwambia uoshe miao, kukwambia ufunike miao. Nimeongea nini mbaya? Unafunza watu nimeongea nini mbaya? Nimeongea nini mbaya kukuambia vile maisha yako inafaa ukuwe wewe ni mama? Oga, kuwa mtu smart kwa nyumba yako, chunga ndoa. Hiyo ni vibaya. Tiji men, they don't want to work hard. Wale wanaume wanakuachia 100 na wanataka watoto wamfanane. Hiyo kitu nasikia imewadunga. Na bado itakudunga. Mtu ameweka kitoka asubuhi anachungulia unga. Mwanaume anaangalia chakula ilibaki sapa, ati hiyo itawatosha lunch. Mwanaume msitinji hata nguo juu mtoto anavaa kala gani. Mwanaume msitinji hata juu sahani inanunuanga kwa nyumba. Mwanaume msitinji alafu anataka watoto wote wamfanane. Utashangaa wewe. Watoto wangu alafu kuna wanaume wajenga sana. Ndio napendanga hao wanaume wa kutoka Lego huko. Mwanaume wa kutoka Siaya akikuachia 100 na upike kuku, hawezi kukula. Sikudanganyi ni watake sana. Lakini kuna hao wengine hata akuachie 50 bob na apate kuku, anararua ni kama na mama nayo. Anararua hiyo kuku, atataki kujua kuku imetoka kwa mwanaume mwingine. Kuambia watu kweli, mwanaume anakuachia 100 na anatoka kirende yote mfanane. Hiyo ni mwongea vibaya 100 bila hata shopping. Na ukinunua hata hiyo nyama anaswaga na wewe. Ukinunua maini anaswaga na wewe na amewacha 100. Mwanaume mwenye akona kile akikuachia 100 upike kuku hizi kula. Lakini kinyangareka imekuja saa hii. Anakuachia 100 na ukipika maini yeye ndiye anaswaga hata kukushinda. Anafanya usani. Najui mahali umetoa pesa. Sasa wewe si wewe ndio umetafuta hiyo pesa ya kununua hiyo maini. Watoto watamfanana wote. Hawawezi. Yes. Sasa hizo ni ukweli wataki. Na watu ukiongea hivyo uogopi vile unasema unajua ati bwanako mtarudiana. Unajua anasikia hizi vitu anasema ndio anatakanga asikie. Ndio ajue. Ni venye mimi sijawahi kuzaa tangu tuachane na yeye. Yes.
Asikie tu ni ukweli. Kama hata huyo ako naye anamwachia mea, ajua atazaa mtoto amfanani. Na siulize maswali. Na asiulize maswali. Endelea kukaa hapo kama mtu ana akili. Yes, mwanaume without job. Si hata ukituma osha vyombo na osha. Wale wataki ku work hard. Wamekaa kwa manyumba wanalishwa na wanawake. Ukimwambia osha hii panti yangu, hata osha nanike. Peleka mtoto shule atapeleka because hataki kufanya kazi. Anataka kae kwa nyumba. Wanaume tusikae kwa nyumba bwana. Watu watoke nje. Hata from the biblical times. Siku za Bible tunajua wanaume wanafaa ku work hard wafanye kazi. But mimi nashukuru as in watu wanaweza kuwa wanakudharau na kutusi huko, but kile unafanya si ndio nasema hakuna mtu unatusi. Hakuna mali umeiba, hakuna kitu unafanya mbaya. Unaongea tu ukweli na unajua pia ukweli unaumizanga sana. Nyakwar wewe unanifurahisha. Na sasa tukiongelea also history outside here. Wewe umekama out public ukasema that Flako ni mtoto wako, lakini yeye mbona haongei? Okay. Pengine itafika mahali ataongea. Huwezi jua mbona aongee because I think ingekuwa ni kitu si legit angesema huyu mama anadanganya. So jua amenyamaza, mwezi jua anafikiria nini? Pengine anataka kwa surprise. So si tutulie tu, but huyo ni mtoto wangu. Na mnaongeanga? Tunaongeanga, ananipigianga, ananiongelesha, ananiita auntie, ananipenda sana. Hata wakati nilianza TikTok alinipigia akaniambia auntie, naona uko sawa na kuombea tu Mungu azidi kukuinua. So huyo ni father alikuwa na wanawake 3. Mmoja alikufa, second na huyo first ndio yuko. Sasa huyo ni shosho wa Flako. So mama Flako ametoka kwa nyumba kubwa, tuna share the same father. But mama Flako hata ukinaona na mama Flako tuko copyright kabisa. Hata watu huwa nikienda hata home huwa anaitwa mama yake. Mpaka watu wane pamoja ndio nasikia na mbona mnafanana hivyo? So mimi na mama Flako kabisa tunafanananga. Flako ni my son kabisa. Hata wakati alikuwa anaenda video ya kwanza, alitoka na hapa kwangu hiyo siku akienda. Hiyo video yake ya kwanza, alikuwa anaenda interview akitoka Kisumu. Alitoka na kwangu, ni mtoto wangu. Hata watu wanasema eti una forge. Flako anaongea hivi. Flako aliact na maybe aliact na hiyo sauti ya na pia yeye namshukuru maybe through Flako watu wamenijua zaidi. Vile naongea hivi ndio Flako anaongea hivyo. Si ndio? So hakuna tofauti ya hii sauti yangu na sauti ya Flako, si ni moja. Na hata kijana yangu akiact na sauti yangu shida iko wapi? Hakuna. Si shida iko wapi? Si maybe yeye pia ameniweka hii level. Hata yanakufanya akupata heshima fulani. Kabisa, ananipigianga. Kama bado mnaongea ni sawa. Unajua unaweza dhani jua amenyamaza labda ako na ile hasira yake anasema huyu. Ananisifu sana. Ananiambia mom go. Na familia yako, sister zako wanafikiria? Sister zangu wako sawa, wananicongratuulate. Hata mama Flako ananicongratuulate. Wote ma sister zangu wote tuko wengi by the way. Wote wako sawa. Wanasema mama go. Hiyo talent si ni sahi. Unajua wale wakujui wanafikiria hiyo kitu unaanza sahi. Mimi nilianza kuchekesha watu kitambo. Nilikuwa nikiingia hata salon, wamama wamenyamaza. Unasikia mtu anakwambia sukwe tu comedy. Haki tulikuwa tumeboeka hapa. Unapata basi imenyamaza nding. Nitachekesha watu kwa basi mzima. Hata kwa basi. So hii kitu iko ndani yangu. Mimi hata kwa basi nachekeshanga watu. Wale wamenipata hata kwa gari wao wanacheka sana mpaka washuke. So si eti ni kitu ya TikTok. Hata area yangu kwenye naishi hauwezi potea. Ukiuliza tu mama Posh utapelekwa because mimi sipendi kushika garage. Mimi all time napendanga kucheka. Tena sitakaki kuona mama amefura ama umejam. Unasikia? Napenda nikuchekeshe. Unaona? So hii kitu si eti ni ya TikTok iko ndani yangu. Ilianza ndani. Ni vile sikukuwa nimepata forum ya kuitoa. But kufanya watu happy ni kutoka kitambo. I like that. Plans zako ni gani sasa kwa hii mwaka? As in, what do you want to do? Unaanza saizi ushakuwa umekuwa famous, umekuwa mtu sasa ukitembea hata hapa nje, hata hapa vile tumekaa chini watu wanakusalimia. What do you unataka kufanya nini na hiyo fame yako na hiyo popularity yako? Okay, naomba tu Mungu aniinue. Aniweke kiwango nyingine. Pia mimi hata niweze kusaidia watu. Haki mimi nimepitia shida mpaka siwezi taka hata nione mtu anapitia shida kama mimi. Okay, huwa naomba Mungu sana nisaidie watu. Unaona? Mungu pia nisaidie niweke furaha kwa uso ya mama. Okay, kwa wale pia wanaweza taka hata niwasaidie hata ma advertisement za uso, nywele. Pia wanaweza niambia, unasikia? Nita appreciate. Unajua mtu akikuinua pia wewe unashukuru Mungu.
Ni poa tu unasema nataka kuinua watu. That's I think the most important. Ndio msema mtu akipitia shida atakaye kurudi kwa shida na atakangi kuona mtu akipitia shida. Yes. Na hiyo ni poa. Mimi nakuappreciate na nafurahi. Uendelea kutuchekesha, endelea kutuambia ukweli. Hata watu wakikutukana, achana na wao. Wewe ni mtu ameshinda mashida zake the whole day, ametafuta kazi mjengo amekosa, amekaa chini hana pesa. Kwa hivyo anakuja kutukane wewe ndio mkue the same level. Usisikia watu. Kama unajua kile unafanya is not wrong. Kama unajua kile unafanya hautusi mtu, yani hauendi kufanyia mtu mabaya, then why not? Wewe endelee ufanye tu vile unafanya, na kama fulako anakusaidia pia kusaidia. Yeye understand this social media life. Akwambiange anti hapa usifanye hivi ama fanyanga hivi. Hiyo ni poa, but I think the most important ni watu wajue you are not faking that when ni anti Flako. One, two, that wendangi kuuza miao please. Wanafikiria nauzanga miao. Wakaya akijua sijawahi kuuza miao. Ndio kwa maana niko na miao legit. Miao yenye itolewi ovyo ovyo kwa kamera, inauzwa buy one miao get one miao free. Yes. Unanifurahisha. Na uchekangi ukifurahisha watu. Mimi sichekangi. You are serious. Very serious. I love it. So endelea tu na sisi tutakusupport vile unataka. Ukitaka kitu sasa hivi uko na namba yangu, niambia tu, Lily please nisaidie. Tutafanya vile ilivyo ambako upate nywele wakuja kuadvertise. Asante sana. Ni smart bwana. Smart. Wasichana lazima wakae vizuri, tuishi good lifestyle. Waoge. Wasichana waoge. Acha kuparara. Hiyo kosa kuoga ndio inafanya unakosa kazi mpaka unauza hiyo kitu yako. Watu waoge. Oga, rudi soko. Hata ukiachana na bwana yako, oga. Wacha kulia. Unalia nini? Oga, Mungu atakupatia mtu sawa. Unasikia? Oga. Ukiendelea kuparara ndio utazeka zaidi. Unasikia? Oga. Wangapi wamewachana na wazee na wako sawa? Yes. Oga. Nafurahia. And I like hata vile I hope ule my friends ulikuwa nao wakuwasemi huko chini. Sasa unaona au Karo vile yuko siku hizi. Wanaongeanga vibaya? Waongeangi vibaya. Wao wananikongrajulate tu. Wako happy kwangu. Juu wanajua vizuri sana niko na ropoa. Kuna hata vile marafiki zangu wanaonanga niko na ropoa. Karo akipata obvious atatusaidia. Unajua hivyo. Mimi niko na ropoa kutoka kitambo. Na uendelee hivyo na tunakuombea sana. Mungu akufungulize milango kubwa hivi. Ukikaa chini useme now look at me, I'm doing this, look at this. Ndio watoto wako wako sawa, uko mama the. Nasikia unaongea sana kuhusu nataka madhe akue ako sawa. Mungu akusaidie. Madangu ako na kilio mingi sana sana. Mungu akusaidie Karo. Na again nimesema ukihitaji kitu, tuambie sisi kama tuko family. Asante mama. Tuko hapa na wewe. Amen. Haya, ukimalizia unataka kuambia watu wakitaka kukupata watakupata aje TikTok, kama wanataka kutumia kitu watakufanyia aje, tuambie. Okay, wale wanaweza ni support juu ya historia ya madhe. Namba yangu unaweza patiana namba. Hapa tu vile naongea. 0726 057 422. Please, sijamaliza vizuri hiyo nyumba ya madhe. Nione venye nitawekea stima kwa giza at the moment. By the way, wale wanaweza ni support, Mungu atawabariki sana. Nita appreciate 0726 057 422. Naomba sana sana kama mtu yani Mungu anaweza muingia ndani yake au ni hii video. Sikupenda kwangu hata kufundisha wamama. Nimego through a lot nikiona family, watoto wetu vile wanakaa home. I'm not happy at all. But ni sawa. Itakuwa sawa. Watu watakusaidia, mimi najua uko na roho safi. Watu watakusaidia usijali. Na social media watu wakupate aje? Okay, utanipata tu. Mimi niko TikTok tu. Nyakwar Janeko tu. Enda tu TikTok. Bado hizo zingine ndio na process. But kwenye Nyakwar Janeko utanipata hapo. Atuli tena. Hii ni mara ya mwisho utasikia uchungu Nyakwar, nakwambia. Tuko tumekaa hapa. Watu watakusaidia na Mungu akusaidie sana kwa sababu uko na roho ya kusaidiana, and that's all that matters. Uko mtu unataka utaki hata mama yako. Unajua ndio tunasemanga pepo imetoka kutoka Mungu. Kwa hivyo kama una hiyo haki na hiyo taki ya kutaka kumsaidia, Mungu atakusaidia. Sawa? Amen. Wewe ni mrembo. Hata watu wakuita mzee kuendeni huko bwana. Huyu baby girl hapa. Asanteni sana. Thank you very much guys for being that throughout this whole episode. It has been an interesting one. Mmekuja kujua Nyakwar si mtu tu wa kelele. There's so much behind the vile yuko. Na msikingenga tu social media kutukana mtu. Don't do that. Sasa zingine just appreciate mtu. Na kama unaona content yake haikufurahishi, by the way, enda to the next one. Si lazima ukae kwa live yake, si ndio? Yeah. So asanteni sana guys. Until next time, my name is Lily Aisha from Nyakwar na sisi tunasema kwaheri. Kwaheri.